welcome to the meeting of the Lord. And kindly, I would like to know your names, please. I'm Pastor Elkanah Patrick. Pastor Elkanah Patrick, from where? From Kapchorwa in Uganda. From Kapchorwa, Uganda. Yes. You have come all the way from Uganda to the meeting of the Lord. Yes, yes. And Pastor Elkanah, what brings you to the meeting of the Lord? I have come purposely to worship and to get healing for the patients that I have come with. You are saying healing. Kindly, Pastor Elkanah, who is this lady here? She is Chebet Monica. And what is her problem? The problem is blindness. Since birth, she has been blind up to today. Monica Chepkoech. Yes, Monica Chebet. Chebet, how old is she? She is 38 years old. 38 years old. Yes. Since birth, was she blind? She was blind since birth. For 38 years she has been blind. Yes, yes, yes. And has she sought any medical help for her situation, for her condition? She has tried to attend medical services, but up to today, the doctors have been trying and they have promised her that they operate the eyes. But still, they say they want specialists. But since she comes from a poor family, she was unable to be taken anywhere. She ended up ending in a Kapchorwa hospital and she was not taken anywhere else. So up to today, she has remained with her problem up to now. So you're saying because of the fact that they come from a poor family, yes, yes. She has not been able to afford eye treatment, yes, yes. And has remained with that condition for all this time. Thank you so much. Praise the Lord, Monica. Amen. What is your expectation in this meeting? How old are you, Monica? I'm 76. I mean, you're 76. She was produced 1976. Thank you so much. And what is your expectation in this meeting? That she completely wants to be healed, that the eyes get opened. She completely wants to be healed. Yes. Thank you so much. Welcome to the meeting of the Lord, Pastor. Amen. Another blind. Yes, my Lord. Totally blind for 38 years. Totally blind for 38 years. From Kapchorwa, Uganda. Now, sasa, it's incredible here. Yashangaza hapa. Another blind eye. Blind eye is open. Macho mengine ya kipofu yamefunguka. 38 years. Yes. Umri wa miaka 38. Totally blind for 38 years from Kapchorwa in Uganda. Kipofu kweli kweli kwa miaka 38 kutoka Kapchorwa, Uganda. Nguvu. The Lord is here. Bwana yuko hapa. So, kwa hivyo, and you know, in the dreams I see them a lot. Na unajua katika ndoto na waona wengi. But to encounter them is totally different also. Lakini kukutana na wao ni kitu tofauti pia. Nani alikuleta? Who brought you here? Atusema nini? Nani alikuleta hapa? Pastor ya Uganda. Pastor? Hey, Pastor ya Uganda. Ya Uganda. Bishop wa Uganda yuko hapa. Sasa, bila kupoteza wakati, unaweza kuniona? Can you see me, please? Sasa hii, sijui ameenda wapi. Tena, mimi. Mimi nauliza. Wachana na pastor na bishop. Macho yako yalikuwa namna gani? Sasa hii. Wakati ulikuja. When you came, how were your eyes? Thank you very much. Anajua Kiswahili yote. Lugha gani? Moja tu, sebei. Unaweza kuona na macho? Macho. Yeah. Macho. How do you call it in kisebei? Go? Konya? Open? Oh, unaongea kisebei? Kuja hapa. Hey, the Lord has helped us with the translator. Thank you. Unaongea kisebei? Mwambie, muulize, alikuwa kipofu miaka ngapi? Ndani kwa rada.
Since 1976 you were blind. Ask her, did your eyes wake up, Mdomo? Did your eyes open here? Because we don't have time. Ni sawa tu wewe ongea kwa microphone, watu wasikize vyema. Anasema jicho moja ndio limefunguka. Ni jicho gani? Nini? Muulize. Jicho gani? Kong tango ni nyeka hata kai. Kong tango ni bayi utale. Kana ko, yanu mkone akishoto. Okay, mwambie, anaweza kuniona? Mujiga sinabi. Mujiga sinuorka wangeta mungu. Sam, kong tango tingi. Ata anaweza kuona na hiyo macho. So, pole pole my daughter, sorry, sorry about that. So, akiniona, nimevaa nini? Color gani? I don't know whether they know colors. Since 1976 she may have forgotten colors, right? Okay, ukiniona chukua hii, chukua, mwambie achukue, ongea kwa microphone. Chukua. Chukua. Okay, umesema soda kwa nini? Okay, chukua. Nifuate. This is a very powerful miracle. Kama umeona yogeka sinabii nyebo Mungu. Nifuate. Namade. Yogeka sinambade. This is a powerful miracle. Huu ni muujiza wa nguvu. The blind eyes have opened here. Macho ya kipofu yamefunguka hapa. Chukua soda ukunywe. Chukua soda unywe. Namesoda ngeye. Chukua soda. Namo. Chukua soda. That's amazing. Hiyo yashangaza. And you see. Na unaona. What is astonishing is this. Kile ambacho kinashtua ni hiki. She is a mother. Yeye ni mama. So you can imagine how difficult life has been. Unaweza ukafikiria maisha yalikuwa magumu kiasi gani? Kunywa. Chukua mkono mbili. Thank you so much. You can imagine what the Lord has done for the baby, the family. This is big. Unaweza ukawazia kile ambacho Bwana amemtendea mtoto, mama, hii ni kubwa. This is a big story. Hii ni hadithi kubwa sana. I told you. Naliwaambia. There is an avalanche of healings. Ya kwamba kunao mporomoko wa uponyaji. A tsunami of healing. Tsunami ya uponyaji. Each one of them. Kila moja yao. Is very historic. Ni ya kihistoria. For example, my daughter here. Kwa mfano binti wangu hapa. She could not sit. Hangeweza kuketi. She could not stand. Hangeweza kusimama. She was lying. Alikuwa amelala tu. And today she got up. Na leo akasimama. And walked away. Na akatembea. Each one of them on his own merit. Kila mmoja yao ni nzuri na ina manufaa kivyake. Stands. Inajitokeza. Sit down. Kachi. Now she can sit on her own. Sasa aweza keti kivyake. Unaona vizuri? Kasa tabona. Sasa umefry leo. Kengaraj pashoni. Aigu ngarakat karo aman. She said. Ata memfry sana. Mungkin ada kalau. Tama jalan moji ba pada kalle. Gigi ketua asu. Tama jalan moji la logi tanti kan tak banyak tu jila. Gigi jeje ani kau gambe. Dene oki wajib jeje le. Kuyatane ummania oi ganda. Abunda ba seri mangs, dene ogi wo buaya dah ung mala kiwe tu abunda wiyin dah gonya, ya kacih kacih sya ung mamba, yo kacih kacih pa amlo kiji muda la jang maji la, lekuk kiu jogi ilah, makuip jogi ji nyoi kiji jiwa kambe, sawang kata ni ala kaki yamba kambe, jang kete wiyin dah gonya, dah kacih kaya wo tu la,
riba mungu za kaiko za mwaule ye jema bala wagambe kwa gambe ndeti je mungu tkore nera roje bigo akaye jondi gani ale hivi amesema ati alisaliwa nyumbani na baba yake anaitwa yani lugha ya wagamba sasa ana mama yake akaenda kuoleka Uganda sasa wadi ya Uganda anaambia na huyu mtoto unaleta kisiwi kipofu kipofu yani kipofu yes yani unafanya nini hii oh. Yana akaanza kutusi mama yake sasa hata mama yake akuona sahi anaweza kufurahi sana. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Amen. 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 Amen.